who are you? Wewe ni nani? Pengine mnaweza mkawa na haraka kusema kwamba naitwa Elia. Hilo ni jina langu. Who are you? Pengine unaweza mkawa na haraka kusema kwamba mimi ni wa kike. Hiyo ni jinsia yako. Who are you? Pengine unaweza kusema haraka msingo. Hiyo ni hali yako tu ya ndoa. But who are you? Pengine swala pili. Where did you come from? Unatokea wapi? What's your history? What's your background? Where did you come from? Maana usipoelewa unatoka wapi, ndio unaweza ukafika kwa mabebe baba yako na mama yako ya kwamba ukichelewa kidogo na wazazi. It's because you don't know where you come from. Usipojua unatoka wapi, unaweza ukajisifia kwa kujua kilugha chako. Usinione hivi mchungaji. Mimi bana yani Kipogoro sijui vizuri. Unajua sijakulia upogoroni. Unaona ndili hilo. Em shamba kweli. But who are your parents? Wewe wazazi wako ni wakina nani? Lakini what and why? What and why are you studying what you are studying? Unasomea ni. Lakini kwa nini unasomea unachosomea? Na mwisho, are you sure that what you are doing is what God wants you to do? Are you sure? Hivi una uhakika kwamba unachofanya ndicho Mungu anachotaka kukifanya? Are you sure? God has a purpose for you.